akija yule ambaye kwamba mwairidhia dini yenu, dini yake na tabia zake, muozesheni. Illa tafalu, musipomuozesha, takun fitnatun wa fasadun aridh, itakuwa ni fitna na uharibifu. Kuna tofauti ya kulazimishwa na kuruhusiwa. Wataka kumuozesha muhuni, ozesha, shauri yako. Lakini hii hadithi manake huyu simkatalie. Sijui mmenifahamu. Ina maana amekuja mwanamume, kila mkimwangalia dini yake haiwaridhishi. Bosi wewe waswaliwa? Ah, mimi bwana sometime naswali, sometime I was busy. Ye mwenyewe ukwambia. Umekumbuka kiswa, kuna dereva mmoja wa tours alikuwa akipeleka wazungu, aliulizwa hapa na Malindi how many kilomita, akasema sometime 130, sometime 140. Yani zile kilomita pia mara hupungua. Sasa mtu mwenyewe amekubali kwamba saa ingine uswali, saa ingine hoyo, manake ashakwambiaje? Mimi unayo haki ya kuni kataa. Ndiyo sio? Au mtu yuwaswali mashallah khamsa salawat, lakini ukimwangalia tabia yake hairidhishi. Jamanini, kuna dini, kuna na tabia. Kuna dini, mtu anaweza kuwa na tabia nzuri lakini hana dini nzuri. Uzuri wa mtu awe amekusanya vitu vingapi? Dini na tabia. Kivipi? Muhuni yuwaswali mashallah sala tano, lakini hana murua. Aweza akajivutia bangi pesa watu, aweza akajisagia huku tembea na mirungi, maneno machafu machafu bila kujali, maneno maovu maovu mbele za watu, huvaa sampuli sampuli hayulikani. Mefahamwa? Ukaona huyu tabia yake bwana sisi haituridhishi, unayo haki ya kufanya nini? Ya kukataa. Lakini amekuja mtu kila ukimwangalia dini perfect, ukimwangalia misimamo ya kitabia perfect, sharia yakwambia huyu simkatae, sharia yakwambia huyu siangalie tena kiegezo kingine. Wewe wafanya kazi gani? Una account benki gani? Ando masala atakaoulizwa. Ah, mimi mzee bwana na bangaiza bangaiza, kabangaize na mke basi, usibangaize kwangu hapa. Mashallah. Alfajiri ukija msikitini yuko yeye. Adhuhuri ukija yuko yeye. Alasiri ukija yuko yeye. Magharibi na isha humkosi msikitini. Lakini kazi abangaiza bangaiza. Yaani kazi bado hana kazi maalum. Ah, samani, utanitesea binti yangu. Alokwambia mwenye senti hatesi nani? Ni wangapi wameolewa matajiri hawana raha? Ni wa, wallahi kuna watu wameolewa na makarun. Wajua karun? Karun ndio multibilionia. Hayatokea ulimwenguni mwenye senti kama karun. Hayatokea na sidhani kama atatokea. Ma inna mafatihahu, funguo tu zile za sehemu anazoweka pesa zilikibebwa na watu 40. Hizo ni funguo, si senti. Funguo za senti watu 40 wakizibeba. Mijitu tena Mwenyezi Mungu, usbatun ulil quwwa, mijitu ile sio kina sisi zifefe. Kama wako hapa msikitini lakini huna haja kuwataja. Vitu kiwaangalia baba, ukimwangalia shoulder hii imetokeza huku, mwangalia akenda hizi hazishikani hizi. Hoyo ana six pack, sisi hata three pack hatuna. Mefahamu ha? Lakini hawana furaha majumbani. Senti sizo zietao furaha. Nimeshaeleza hapa. Rudia darasa uangalie kitu gani chaleta furaha kwenye ndoa. Ukikipata hicho, tandika ulale. Sasa hii hadithi idha jaakum man tardhauna, ni ya kukulazimisha wewe umuozeshe. Mingine ni ruhusa, wataka. Nimekuja ujana ume upiga mkono. Yeye pia ana na mume uende mene naye. Muulize ule na boyfriend wangu. Wataka muozeshe, utaki? Hulaumi?
Hiyo sio? Wewe mwana mwanamume upija mkono. Wewe mwana kupija mkono kama uelewi basi. Amtaka mwanao. Sharia imekwambia haija kulazimisha. Wataka haya hutaki. Lakini amekuja mtu huna kiegezo. Ukiangalia dini perfect. Ukiangalia tabia perfect. Sharia kwambia usikataya. Viegezo vingine vieke kando. Wa illa usipofanya tarajia fitna. Naam. Basi waksa